Mimi naitwa Nesmas Kiosia, mwalimu kutoka Kanzala ECDE Center, Kitui South, na ninataka kumshukuru gavana wetu Malombe, mahali ametutoa. Tulikuwa tunachekelewa sana, lakini saa hii kuna mahali ametupeleka, hata kama anataka nini. Sisi walimu wa ECDE tunasema sana. Yes, yero nera walud indi ndagetongo na nizomeza miaka 24 na ndio na mundu muzi wa Malombe ozi makau ngaba nozi wa makau Malombe na ana mbumije banu ndo amanega kana ninye wo na na tumajana za kwa zembona kana ni mundu nundu wa kwithi ati nye andu ko yote marona ne mana na jana jagwa jegwe moyo mwingi mono nundu wako so nundu wako ande kwa ni Malombe na mambi na namia ona na gona ne kalata na ne kata na ne kata mata bachala ngi kutu ni mo ndete kuni ya Malombe na miongwele na mwanza mwaka wangu 2027 Malombe nungu wete kakunea na nduka hako le kweka nende ya na kweka nesa na ngeja kakwa lima na iku wangelela wendozu na iku uzu wezia na nduka hako nwene kweka nesa Malombe Dewi wi ramu yo na ni mama na zali me wi ando madezi mo zala ambezo kutani e ka rongle la ali mama na zali me wi ando madezi ko zala ambezo kutani na dina ri de na ri to maneka e na dioza maloni tizo me jani la zitu dioza maloni ti ye ka ti ka la tandu ala ngende me ka lile tena anda na me ka lile na yute ti ti gere na de ka njue ne nzio Nasomeja shule ya Sendi Sabina, ikanga chatune ward. Ni mwalimu wa ECDE, na tulikuwa tumedharauliwa sana, na sasa tumewekwa mahali. Tunafurahi sana. Unaambia governor nini? Governor, tunamwambia eko. Tunamshukuru sana. Na ako hapo tena. Uga. Gavana wetu Malombe, aendelee na kazi. Gavana wetu Dr. Makao Malombe, aendelee na kazi. 2027 saa 5 itakuwa 5 tena. Eh. Saa 5 itakuwa amekuwa gavana. Hebu rudieni tena. Gavana aendelee na kazi. Aendelee na kazi. Gavana aendelee na kazi. Aendelee na kazi. Gavana wetu Malombe, aendelee na kazi. Gavana wetu Dr. Makao Malombe, aendelee na kazi. 2027 saa 5 itakuwa 5 tena. Eh. Saa 5 itakuwa amekuwa gavana.